Naam. Hivi sasa niko na wakazi wa eneo hili na ningependa mmoja wao aweze kutuelezea jinsi mambo yalitukia ama ajali iliweza kufanyikaje. Hebu tueleze. Kwa machina anaitwa Mama Mokeira, aka Fayo. Fayo. Naitwa Fayo. Asa, chana kuna kitu ilitokelezea hapa. Nilikuwa tu nimekaa huko na usa mantisi yangu. Kitogo nikasikia gari zinakongana. Kuru kuru. Kuangalia. Gari mbili. Kuangalia kumbe ilikuwa nini? Lori na matatu. Nikastuka. Machi nani? Mama Nyasukuta mwenye tunakuwa naye hapa chini. Akakimbiria gaki. Hiyo lori ilikuwa imepepa mafuta. Akakimbiria gaki yo mafuta. Gaki. Nyasukuta. Wacha kwanza nimalize. Nyasukuta. Saisi mama yake hayuko. Akakufa hivyo. Gaki Nyasukuta wetu. Peleka mochari. Hivyo. Lakini okay. Wewe waja koya. Toka hapa kwenda. Naam, kama umeweza kuona hali mambo si shwari kusema kweli. Tulia. Mambo si shwari na ndugu mpenzi mtazamaji ukipata tuweze kufuatilia maagizo ya shirika la usafiri tuweze kuendesha magari polepole hasa kwa muda huyu ambayo ni uchaguzi ili tuepuke ajali. Naam, shukran. Kuambia watu wa subscribe. Kuwa serious, acha jokes. Subscribe. Ti subscribe hiyo ni nini? Ambia watu wa subscribe. Subscribe. Basi waambie wa like. Like. Hey. Cheki, make sure manze to subscribe to this YouTube channel. Thumbs up to us manze, make sure ume like. Na wache nini leo wanaandika hapo chini? Wa comment. Wa comment. Asha sema manze, make sure to comment, yeah.